Mto Talik ilifurika ikawa na shida mingi sana. Hizi kambi zote ambazo ziko katika hii laini ya River Talik nyingi zimeweza kuharibiwa na maji. Tuliweza kuokoa wageni ambao walikuwa wako kwa hizi makamps karibu 40 na wote wako sawa, hatujapata vivo yoyote. Ni kwamba county government na pia national government through the county commissioner's office na pia Red Cross tuliweza kusaidiana kuhakikisha ya kwamba tumeweza kusaidia wale ambao walikuwa huko.